So salamu tunaendeleza mastori kibao ya. Maneno yalikuwa ni mengi sana pale ambapo ile pap Cadillac jeusi fulani hivi Escalade limepostiwa kwenye IG Instagram. Maneno yalipoanzia ni pale ambapo ilidaiwa ile ya kwanza kabisa ni used second hand, imenunuliwa hapa Bongo. Ikabidi baadaye ionekane imeagizwa tena Cadillac nyingine nyeusi, alafu ikaja ikapostiwa kilomita zake ni 36 tu. Mchongo unadaiwa ni kwamba ilibidi wewe ndio uifuate, nadhani si Dubai something like that, lakini pia ikabidi wewe ndio ushughulikie gari tena nyingine mpya Diamond Platinum's Blue Rolls Royce. Lakini katika ile Cadillac nyeusi maneno yalikuwa ni mengi pale ambapo kwanza ilionekana ni second hand, na moja kati ya kitu ambacho kilisambaa sana kwenye mitandao ya kijamii kutoka kwa dada Mange Kimambi akudai kwamba ile ni gari ya usafiri tu kwa nchi kama za Marekani and stuff like that. Star anaendaje kununua gari kama ile? Wakati tunakutana na yale maneno ndio yalisababisha kwenda kununua tena Cadillac nyingine ya pili nyeusi. Actually ilinunuliwa ya kwanza ile. Diamond alikuwa anataka Cadillac mbili, okay, na Rolls Royce moja. So actually ilinunuliwa ile ya kwanza iliyofika, ndio ilinunuliwa ya kwanza. Wakati huo natafuta Cadillac ndio nikaambiwa na nyingine ipo hapa Dar. Mfanya biashara akaniambia bwana ipo, tukasema yetu iangalie. Tukaona interior yake nzuri na nini, tukasema sawa hata ichukue na hiyo. Okay. Umeona? So in that matter sio kama ilinunuliwa ile ya kwanza alafu baadaye tukasema tukaja kununua hii hapa. Target ilikuwa kununua tena, sio ilikuwa Rolls Royce mbili. Okay. Rolls Royce moja na Cadillac mbili na mapikipiki. Kiufupi alikuwa anataka msafara. Msanii wangu. Umeelewa vizuri. Alikuwa anataka kutengeneza msafara wake kwa shughuli zake. Kwa hiyo kanipode. Kwa hiyo mpaka sasa hivi sijamaliza pikipiki mbili. Okay. Umeelewa vizuri. Kwa hiyo hapo nisha deliver gari Cadillac mbili. Kwa hiyo nilimwambia ile Cadillac moja ipo tayari Tanzania kama unahitaji. Akasema anaiona. Hata mlikuwa mshahidi ile tag hapo. Tuliona hapa chini, yes. Yeah, ile pale ilikuwa bado haikununuliwa. Okay. Kwa hiyo and that's matter, ile ndio ilikuwa ya kwanza iliyonunuliwa ambayo imenunuliwa Dubai. So then nikaondoka mimi kwenda ndafuta Rolls Royce kwanza wapi UK. Sababu UK ni right hand basi na nini. So actually kia tukiangalia UK tunazoona nyingi sana ziko basic, ambazo hazina rangi kali au siyo interior ndani kali na kila kitu. Na mostly unakuta wamesha 2021 unaikuta, lakini Diamond tunapata hadi 2019 kwa sababu zile zimeanza kutoka 2019. Kalina zimeanza kutoka 2019. So hii ni version ya 3 kutoka zianza kutoka. So kilichotokea ni kuwa mimi nikaenda Dubai. Sasa kwa nikamwambia lakini Dubai kuna left hand, umeona? Akaambia bwana kwa mimi left hand ndo nini? Gari itembei. Wewe niangalizie gari ambayo mimi nitakuja nitaridhika nayo, nikitoa langu basi ionekane nimeridhika nayo. Kama sawa. Nadhani unaona kuna clip nilitembea, kuna zilikuwa na kali nani kama 15 hivi. Yeah, ulipost ile. So actually ndio nilikuwa natafuta pa Dubai, ilikaa wiki mbili. Baada hapo nikapata nikamtumia nikamtumia moja kabisa black ambayo mimi ndio nilipenda, lakini hakuitaka ya rangi ya black, ambayo ni 2 seat kwa nyuma, ina like a champagne glasses, ina kafriji na nini, umeona? Asemi sitaki, nataka hiyo rangi ya blue, umeona? Lakini nadhani nimepost ile picha, kuna picha nimepost nilikuwa showroom pale. So that was it was in Dubai. Kwa hiyo alipenda interior, hakutaka, hakuwa na wasiwasi sijui left hand au sijui nini, aka spend. So mimi nashangaa mtu akwambia fake. Jamani gari zimekuwa simu. Watu wanasema ni fake. Watu wanasema ni fake bwana, mzigo sio wenyewe. Unajua unashindwa kuelewa. Diamond anadili na brand kubwa duniani. Hakuna, na sio kama watu hawaangalii. Hivi wewe Rolls-Royce kuachia kabisa utoe Rolls-Royce fake. Hiyo Rolls-Royce fake inatengenezwaje kwanza? Hebu nisaidie mimi hapo. Unajua watu wanataka kujitiaga ile upotofu, yani kujitia ujinga usiokuwa nao. Hebu angalia wametafuta hapo kuna bill of lading wameipost. Na ile bill of lading imeandikwa kabisa Rolls-Royce 2021 Cullinan Black Badge. Umeelewa vizuri? Amko release nyeyo. Si tu release wapi? Mbona ya kwanza walitafuta wao? Wakasema sijui hii gari sio ya kwake, ni ya Wasafi Limited, ni sijui na Joe sijui, wanashindwa kuelewa. Kuna kampuni inaitwa Wasafi Media ambayo ndio inadili na hizi hapa media. Inamba na TV na radio. Alafu kuna Wasafi Limited ambayo inadili na music business label. Hebu tuwekane sawa. Kuna kampuni ziko mbili. Kuna Wasafi Media. Sasa unajitia unaenda kutafuta TRA huko. Unatafuta bill of lading sijui iko shipping line. Unatafuta sijui nini. Hivi unashindwa kwenda Brela kutafuta kujua kuna kampuni ngapi za Wasafi?
Oh yeah. Kwa nini unajitia ujinga ambao usiokuwa nao? Basi hata kama nataka basi tuombe tutakupa. Bali sisi wachoyo. Watu walikuwa na maswali pale ambapo huko Dubai ile gari inaonekana tu imefika Bongo. Alafu imefika Bongo, wengine wanasema container ni container local pia la hapa. Haikuweza kuoneshwa ilitoka huko Dubai mpaka imefika na mpaka inaingia, lakini inaonekana gari tayari ishafika Mbezi, inashushwa and stuff like that. Sasa mimi nakutumia hizi picha wewe ziposti wewe. Sawa, maana tuachane na hilo swala. Toka inapakizwa Dubai na kila kitu. Wewe Maana maneno yamekuwa mengi. Utadili nazo wewe mwenyewe, mimi sitaki kabisa. Mimi nabishana kitu ambacho nakijua sasa. Mara used sijui akazumwa hadi matairi pale. Tairi imeingia vumbi wakati inashushwa. Oh yeah. Sasa hivi unafahamu, kwa hiyo nataka tairi ile lakashata kama la tractor. Jamaa, maana ndio watu wanadai hivyo kwamba ni used. Si ndio nakwambia wameshakosa mzungu anaitwa Antonio. Wanasema hivi, washako Antonio nani? Wamtoe Antonio wanamjua wao. Oh yeah, wakati unatuma bwana gari hapa. Hebu angalia iko kwenye trailer. Hiyo namba gari ya wapi? Hilo trailer la wapi? Wakati inapakishwa labda Amani Madebe pia naye usike. Oh yeah. Amani Madebe pia na kwamba uzoom sababu ya live kupitia Wasafi Media pamoja na Wasafi TV. Hiyo Amani hapo amezoom hapo, sio? Hapo imepakiwa kwenye trailer ndio inapelekwa. Ngoja nikuongezee mwanga hapa. Vizuri. Sasa mwanga na upataje tena? Jamani, macho matatu hayo. Hapo nadhani ameipata. Watazikuta pia kwenye Wasafi Media, right? So kwa sababu at the end of the day, sio kila kitu unajua unazungumza sijui hivi na hivi, hapa gari ndio inapakizwa kwenye container. Oh yeah. Okay. Oh yeah. Nadhani Madebe anazoom hapa. Tena ile video yao hiyo wanakuwa nini nani waipost. Hiyo gari inapakiwa hapo Dubai. Hapa ni DXB hapa. Yeah. Bado nataka picha zingine zipo nyingi. Ameshasema sio wachoyo. Mkitaka ombeni hizo picha zipo. Sio mnaenda huko mbali. Ombeni vitu mpewe. Hapa Dubai ndio container limeshafungwa hilo hapo. Picha hiyo hapo. Haya twende Amani Madebe. Amani kazi yake ni kuzoom tu leo. Lakini pia kwenye Wasafi Media watazikuta hizi picha. So at the end of the day sasa huwezi kubishana na mtu. Ndio maana nimesema narudi pale. Ili mradi mtu naye aonekane kaongea. Mashara vizuri. Mwache aongee na sisi kwa ajili ya mazungumzo kama haya, sisi anatusaidia sana. Umeona? Kwa hiyo unahitaji. Debate ile kuepo pia ni kuhusiana na gharama ile gari. Post ambayo ilienda kwenye social media ilikuwa inasema ile gari ni bilioni 2 na milioni 181 pamoja na 475,114. Na watu walikuwa wanaenda wanaiangalia bei yake, wengine wakidai ni dola 380,000, wengine pia wakisema ni dola 650,000. Exactly hii bei mpaka limefika hapa gari ni shilingi ngapi? Kwa sababu wewe ulienda mpaka kule Dubai na kuinunua. Mimi nadhani narudia tena, wacha wao, kwa sababu kuna unajua hivi vitu vingi watu wanatoa picha kwenye TRA, sio wanatoa wapi na wapi. Mimi nadhani ndo gari yenye gari ya kwanza Tanzania sasa hivi yalipewa kodi kubwa kuliko gari yoyote. Oh yeah. Nazungumza tena. Gari ya kwanza Tanzania ya saluni, gari ya saluni ambaye imelipiwa kodi kubwa kuliko gari yote. Sasa kabishana na TRA, afu mimi nawasubiri. Asante. Tuendelee kingine. Kwenye dola 380 na dola 600. Sema hivi, wao wataenda kupata value kule TRA. Na wengine wanawashikaji sio TRA sio wafanye. Ila wakiomba mtawapa details. Wakiomba sio mimi kwa ajili ya nini? Watazikuta kule. Kule sizipo, sio wanapata kule. Kwani wao wasijui? Washazipata, wanaogopa kuziweka mitandaoni tu. Lakini washazipata. Kwa hiyo sasa wanaogopa sasa. Kwa nini sasa? Kwa sababu sisi tunatafuta iwe bei chini, kwa nini iko bei juu? Kwa hiyo hapo tunahangaika. Sio, unanielewa? Mimi najua kawashapata, najua kila kitu wanavyo. Umeelewa vizuri? Kwa sababu kwa mshikaji na mshikaji wake TIA anajua nini, na kwa sababu kila kitu kinajulikana na gari iko one piece. So kama ni one piece ni rahisi tu kuandika Rolls Royce Cullinan. Inakuja kwenye system utaipata tu ya TRA. Utata mwingine ulikuja ni kuhusiana na, ukiangalia hata the way ambavyo hii gari imezua maneno mengi, ni pale ambapo mwanzoni ilivyokuja ile Rolls Royce, Escalade, Cadillac ile ambayo ndo unasema sasa ndo kama ya pili, lakini ndo kumbe mwanzoni ilikuwa ndo order, ikapostiwa imetembea kilomita 36 tu, na watu wakaona labda hiyo ilikuwa ni kwa sababu ya kupakiwa na pale ilivyoshushwa mpaka imeingia ndani. Lakini mpaka sasa hivi Rolls Royce haijapostiwa kilomita, bado watu wanajiuliza ni kweli zilo kilomita. Asemi itabidi nitoke hapa nende kama ni swala hilo, ndo gari imeondoa pale ikiwa na kilomita 83. Dubai. Okay. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo mpaka hapa na uhakika haitozidi hata kilomita 100. Okay. Hicho ambacho kilikuwa kinaendelea mitandaoni, watu walivyokuwa wanazungumza kuhusiana na hiyo gari used na vitu kama hivyo, ndio sababu ambayo ilipelekea pia Diamond akawapostia kwamba yani achana na hiyo ambayo mnaiongelea sasa hivi, kuna Bentley na hiyo Lambo bado ziko njiani zinakuja.
Ndugu yangu nimepewa order tu mpaka sasa hivi lakini kwa ukweli ziko njiani. Okay, zote mbili. Mimi nikiambiwa tu mimi shughuli yangu ni business manager wa WCB. Kwa hiyo ninapoambiwa toa fungu hili likanunuliwa, mimi natoa, atafanyaje? Msanii anataka kuenjoy, wacha enjoy. Ilionekana pia comment ya Zari ndio iliweza kuzua vitu vingi sana, watu wakaanza kuzungumza kwamba gari ni fake na vitu kama hivyo, baada ya Zari kusema kwamba anashukuru au anafurahi kuona kwamba Diamond amechukua rangi ile ambayo walikubaliana. So it seems like walijadiliana wao kama wao. Wakati niko Dubai, Zari alikuwepo hapa Tanzania. Okay. Yeah, so I think at that time natuma zile gari kwa sababu nituma gari nyingi tu, sio gari moja. Gari nyingi nituma. Okay. So nituma gari ya mwaka 2019, nikatuma ya 2020. Kuna moja 2020 nilipata kali, lakini ilikuwa na kama kilomita 500 hivi. Akasema mistake nitafutie 2021. Na ndio hicho ambacho nilikuwa nimekisha adabu kabisa. Na ndio nitafuta nikaipata. Na hivyo amtumia sasa ndio hiyo nikapata black na blue. Lakini sasa anarudi yeye na wakati wako na Zari wakasema bana hiyo ya blue ndo alishauriana. Mimi nikadeliver ambacho kitu kwa hizo kilomita 83 zilikuwa ni za kutoka wapi mpaka wapi? Unajua ni gari lazima zifanye test. Sasa 83 hata gari kwa kilomita 100 bado ni zero. Bado ni mpya hiyo. Bado zero. Nataka pia nisikie kutoka kwako. Kuna maneno ambayo Diamond yalikuja pale alipopost na kuachana Forbes. Na alivyokuwa ile tu ameenda South Africa pale, kuna picha ambazo of course alikuwa amepost wakati mko pale Wana Music ya South Africa, lakini ni kama vile Diamond akaenda akawachana Forbes kwamba utajiri aliokuwa nao ni utajiri mkubwa sana, na next time inabidi wamgugo vizuri wajue ana thamani kiasi gani. Na ndio maana labda watu wakawa na connect, labda hii inawezekana katika ile deal ambayo mmeenda South Africa kusign na Wana, labda pia kuna mkwanja mkubwa mmeupata ukiachana ile ya muziki ambayo ilikuwa ni dola milioni 5, right? Labda ile ya Wana kwa sababu pia mkuweza kupost ni shingapi, na ndio maana watu wakaanza kupigia mstari kama amepost vile amewachana Forbes, ndio maana imekuja hiyo Cadillac, imekuja Rolls Royce and stuff like that. Mimi nadhani kwanza haikuwa Forbes ndio amepost ile. Nadhani ni media moja kutoka Nigeria walikoti kwa Forbes ambazo zilishapita nyuma, wakafanya calculation zao na nini wakapost. Kwa hiyo Forbes kabisa kama Forbes hawakupost ile kitu. Na baadaye Diamond kutuma nikamweleza, nikamwambia bwana, kwa research yangu nafanya sio Forbes wametoa. Forbes mara mwisho sio wametoa 2011 hiyo report. Kwa hiyo wao wenyewe walifanya makadirio tu, hiyo blog ya wapi ya Nigeria yakafanya makadirio na kila kitu. Kwa hiyo siwezi kuizungumzia kwa sababu Forbes hakushughulika na chochote kwenye swala. Lakini wakati pia mko South Africa umesema wewe ni mmoja kati ya manager biashara ambaye ukiambiwa wewe unatekeleza kwa sababu msanii anataka kuenjoy. Kuna picha moja bovu sana. Niangalia na kitu kingine. Kuna picha moja bovu sana ulipost hapo kwenye private jet South Africa. Na ile picha ikasambaa sana kwenye social media, watu wakasema kwa sababu mko South Africa pia kuna private jet inakuja. Na wengine pia wakaenda mbali zaidi wakasema kuna helicopter pia inakuja. Private jet obviously ina ulazima wa kununuliwa. Sio kwa sababu kama sasa hivi nimekwambia tunapata tabu hapa ya kuondoka Diamond kwenda South Africa. Kwa South Africa inabidi tulipe dola 35, anaondoka inabidi hawahi South Africa. Umeelewa vizuri? So in that case, na unapoileta ndege sio tu kwa Diamond aitumie. At the end of the day lazima uitumie kibiashara, ambayo kuna makampuni kibao hapa yanataka kutumia private jet. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo unavoileta utatumia wewe kwa nafasi zako, lakini mimi sasa hivi natafanya kutengeneza structure na makampuni mengine ambayo yanaweza kuja kukodisha baadaye. Kwa hiyo sisi tuna structure, ndege yetu tunaileta hii. Kwa hiyo Air Wasafi iko hapa. Ukihitaji utabuki tu, lakini lazima unajua kwenye ndege sio kama gari. Ndege inapaa angani mjomba. Lazima ucheze na aviation na ujue kabisa maintenance ya ndege na kila kitu ambacho gharama zake zinaendaje na kila kitu. Lakini mpaka sasa hivi iko katika almost done. So ndege ipo. Asilimia ngapi almost done? 80% almost done. 80%. Helicopter amna. Mimi siwezi kuzungumzia helicopter, siwezi kuzungumzia kitu hakipo. Sijidanganye. So hiyo 80% hiyo itakuwa ndani ya mwaka huu kukamilika kwa private jet? I think in a 1 month. In a 1 month. Ambapo itakuwa ni mwezi wa 8. Kama the maintenance na kila kitu watani approve by this coming week. Ambao ni kampuni ya wapi, ya nchi gani? Ndege ziko, kuna ndege moja ambayo iko Canada na moja iko South Africa. Yeah. Kwa ile lakini kuna kampuni ambayo ya aviation ambayo
aweza kuifanya maintenance sababu inahitaji pilot wawili na crew mmoja. Na ina seat ngapi hiyo private jet? 13. 13. Naweza 13 za 11. Sometimes unajua kwa price ni tofauti ya 13 na 11 ni price. No, hiyo ndege hiyo moja unaitoa tu seat na yeye. Nitafute nitakuelekeza. Ndio maana na kuna wengine wanatamani kujua. Si ndio anasema kitu kimoja, huwezi kukurupuka kufanya vitu fulani, lazima kwanza unaangalia na kibiashara pia. Na watu waelewe, mimi ni congratulate serikali ya Tanzania ndio ambayo ndio yenye uwezo wa kununua ndege kwa cash. Ndege sometimes sio lazima kununua cash. Umeelewa bwana? Ukishapata tu bank guarantee, Diamond mfanya biashara mkubwa na mabenki anafanya nayo kazi kubwa. Unaweza kuwa unalipa tu $30,000 kila mwezi na ndege ukawa nayo. So it's very serious, lakini sasa je, uwezo wa $30,000 benki ikugarantii wewe una uwezo kuimiliki hivyo? Kwa hiyo wakihitaji makampuni, so sometimes usifanye vitu vikawa vikubwa na nini. Lakini yes. Okay. Yeah. Sasa turudi kwenye upande wa album. Turudi kwenye upande wa album. Kwanza album ya A Boy from Tandale uzinduzi wake ulifanyika Nairobi, right, Kenya. Lakini watu wanatamani kujua plans za album ambayo inafuata ya Diamond ziko vipi, kwa sababu kwanza tu album imeandaliwa kwenye nchi 3 tofauti. Tanzania ambako ni Zanzibar, lakini pia imeandaliwa South Africa na Marekani. Plans za utoaji wa albamu hii hapa Diamond uko vipi na pamoja na uzinduzi kwa kukutana kwenye ndege juu huko? Listening party on a private jet. Maki kwenye Yachi ashafanya sana tukiwa dogo na Yachi. Hebu subiri kwanza, nataka nimsikie kwa mara nyingine tena salamu. Uzinduzi unafanyika wapi? Kwenye ndege juu angani. Ukao utakuja pale utafuta fight zone. Utakuja pale listening party kwenye ndege basi. Album hii unaitabiria nini? Kwa sababu watu walikuwa wanaona kama maybe album ikidrop inaweza kupata hata Grammy nomination na maybe inaweza kashinda tuzo kabisa. Mimi kwanza sio mshabiki sana wa awards. Though kitu ambacho napenda awards zinaongeza motivation kwa watu. Na napenda msanii anavyopenda awards, lakini mimi sio mshabiki. Kwa sababu msanii anapokuwa anapenda awards kama anataka na awards ashinde au namna gani, inamtia motivation ya kufanya kazi nzuri na kwa more creative. So I think mimi kwa kazi ambazo anatengeneza nyimbo kali sana. Kuna collabs ambazo tumezisikia kwa quite a long time, muda kidogo Diamond akizongelea. Kuna kipindi pia tulisikia kwamba kuna collab pamoja na Lil Wayne, kuna kipindi tumeona Wizkid alikuja hapa. Lil Wayne sasa mzaga hiyo. Na Wizkid, lakini katika hii album je, tu expect collabs kama hizo za Wizkid pamoja na Lil Wayne? No, nyimbo kama na Wizkid boy shafanya nyimbo 2. Nafanya nyimbo 2. So actually inapofika wakati unajua kuna nyimbo kibao zinaweza kata miaka 5-6 ikatoka Afrika hit. Umeona? Kaongea siku moja Dubai na Wiz akanazungumzia kuhusu wimbo wa ule na nani Olamide. Naitwaje ule? Wizkid and Olamide? Yeah. Amba wimbo wa Olamide featuring Wizkid. Tutorial. Exactly. Hata ukisikia demo yake haiko nini kwa sababu ilipotea ile wimbo. Umeelewa, file lake ilipotea. Lakini ule wimbo ni wa zamani kweli kweli. Lakini ulivyotoka japokuwa haukuwa mastered lakini ulihiti. Na wimbo una miaka 6. So I think kuna wimbo unafanya unakuja kuukuta mbeleni huko ndo una market zaidi kuliko pale wakati ulipo record. So I think that is music. Wakati kabla Diamond hajaenda Marekani, mlikuwa mko katika conference call. Okay. Mlikuwa mko kwenye conference call ambapo ulikuwa uko wewe pamoja na Diamond pamoja na Babu Tale, then katika hiyo call alikuwepo Swizz Beatz. Swizz Beatz ana play part gani katika hii album? Kwa sababu hata walivyokuwa wameenda Marekani ile kwenye tours za BET baadaye waka link up na Swizz Beatz, tukaona yuko na Busta Rhymes, Wiz Khalifa, Swahili na list ya wasanii na mastaa kibao mpaka Snoop Dogg. Kabla ya kwenda pale kulikuwa kuna hiyo conference call actually mko mnaongea na Swizz Beatz. Swizz Beatz ana play part gani kwenye hii album? So first of all, Swizz Beatz ana appreciate kazi ya nani ya Diamond so much. Willing to work with him on different projects. Kwa hiyo katika mazingira kama hayo he's part of the project on the album. Sawa, mimi nataka nikurudishe nyuma kidogo kama miaka 2 hivi. Last time wakati nimeangalia moja kati ya interview ambayo ulishowahi kufanya, ulizungumza kuhusiana na issue ya Rich Mavoko. So nataka leo kusikia kutoka kwako, so far
makubaliano au mkataba wa Rich Mavoko mpaka sasa hivi uko vipi? Kwa sababu mpaka miaka miwili nyuma wakati nimeangalia interview ulisema kwamba bado pamoja na yote ambayo yametokea bado Rich Mavoko yuko chini ya WCB na mapato yake yanapita WCB. Mpaka sasa hivi mkataba uko vipi? Nadhani katika mazingira yaliyokuwepo ule mkataba haukuwa terminated mpaka hivi ninavyoongea. Haukuvunjwa. Haukuwahi kuvunjwa ule mkataba, but Diamond aliamua tu kuacha uende kama ulivyo. Zile project ambazo zilikuwepo ziacha alizozifanya zimebaki kwa za WCB na hii project zake anaendelea afanye na kila Diamond anamtakia kila laheri basi. Okay. Kwa hiyo in that sense tukasema tukabless hiyo kitu ambacho kufanya, kwa sababu at the end of the day ilifanyika investment na kitu kijafanyika, lakini tukabless hiyo kitu ambacho ndo mkurugenzi kashasema tunafanyaje. Lakini investment ilikuwa bado haikurudi, right? The investment haikurudi. Okay. Yeah. Lakini pia watu wamekuwa wanajiuliza why kwa Rich Mavoko ilikuwa hivyo? Ilikuwa simple like vitu watu wakabless vitu viendelee licha kwamba haikuweza kurudisha kile ambacho mlikuwa mmewekeza kwa upande wake. Why kwa Harmonize imekuwa tofauti, aliweza kuchajua mkwanja mrefu zaidi, lakini pamoja na yote ambayo yametokea bado kumekuwa kuna maneno mengi au vijembe vingi vimekuwa vinaendelea kati yako wewe pamoja na Harmonize kupitia mitandao ya kijamii. Kwenye issue ambayo ilikuwa inaendelea ya Rayvanny hizi kashikashi za mahakamani na vitu kama hivyo. Baadaye ukaja Instagram mkarushiana sana maneno wewe pamoja na Harmonize. Oh yes, uliposti picha ya panya kwenye page yako ya Instagram na ukaandika ulichokiandika pale. Tuendelee lakini baadaye pia yeye naye akajibu mapigo kwa kuposti clip moja hivi ya jamaa fulani mfupi anacheza wimbo fulani na vitu kama hivyo. Nimetoka kuongelea, nadhani unabidi recall wakati tunaongea, hii itakusaidia sana. Nimekwambia this is what doing is entertainment. Yeye kaona upepo ndo panya, kaje kama yeye kaje appreciate yeye ndo panya, mimi sikumaanisha yeye. Kama yeye kaona ndo kadili na yeye basi mimi ni madili na masnitch. Umeelewa bwana? Lakini mimi nimeposti kudili na masnitch. Kwa hiyo snitch ni rat. Sio unaelewa vizuri. Sina maanisha ni nani. Wewe kama snitch unaenda kuchongea wenzako polisi sio nini. Wewe ni snitch. Umeelewa? Mimi wewe kama yeye kashajisikia mimi nafanya hivi basi sawa, lakini kuna masnitch wengi sana. Umeelewa vizuri? Uwezi kuwa unafanya hivi na kufanya kitu fulani eti nimchongee fulani mchongee. Hata shuleni darasani tulikuwa tunaona wanoko ma monitor. Unaweza kumpiga unakocheka karatasi unampiga tu afu unauchuna. Kwa sababu kitu lazima mtu kifanya fujo kwa kuandika. Tulikuwa tunawaita nini? Si ndio hivyo? Kwa mimi niko na dini na masnitch. Mimi na dini na masnitch. The Switch.